Mzee Kalenturi, rafiki yangu, tulifanya kazi naye mzuri sana. Mimi sikupewa kazi ya ministry nichukue ya maziwa ya kahawa majani chai ya bana. Nilipewa nisaidie. Na wakati wote alikaa pale tulisaidiana sana kwa sababu interventions ilitakikana hawezi fanywa na wizara moja. So rais akaniambia simamia reforms. Not the day-to-day operation of the Minister of Agriculture or Cooperative Development, no. Yangu ni reforms na kufanya multi-sectoral coordination. Kama sasa mambo ya kahawa, it spreads in 5 ministries. 4, agriculture, they deal with production. Marketing, it's with the cooperatives. Again, with the trade and also finance because of Capital Markets Authority. Sasa, ilihitaji mtu pale in the center ya kukoordinate watu wote kwa sababu waziri moja hawezi overlap na kuenda ministry ingine. And I want to say, mimi nikiwa hapa leo niseme, mimi nilipenda sana kufanya kazi na Linturi. Yeah, the decision ya yeye kutoka, it was very emotional for me because we worked well and I was very happy to work with him. The new minister has come, we are working well and I think things will even get better. Niseme ya kwamba, nimesema mambo ya hiyo running mate, hiyo ilikuwa decision ya rais. At the right time, he may want to make a different decision. That is up to him. It's within his purview. Na sisi hatuwezi muambia what kind of decision you can make in future. That is his decision. Sisi ile tunauliza tu ni contract ile tuko naye. Tupatiwe nafasi tufanya nini? Tumalize.